niongezee hapo. 23 Dimpoz tulikuwa na studio na Harmonize. Pengine 2024 sasa tukategemea kazi hiyo ndio ikatoka mwaka huu bwana. Yaani nyinyi shida yenu ni mwage mchele. Lakini nachoweza kuambia kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu. Hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana unaona last time nilikuwa hapa nikuja kumsupport Dvoice. Umeelewa? Sikuangalia kwamba Dvoice mimi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au niko karibu na mimi ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja kuhudhuria matukio ya wasanii wengi kina Mario, kina umeelewa? Mtu yote hamo nani naweza kwenda show up. Sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo kwa sababu muziki lazima uchangamke. Watu hii sio biashara kama labda yani ni biashara ya showbiz. Inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content. Ikitokea sisi hatuwazalishi content na maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu yaombeni lakini watu wasishikiane vizu. Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi huyu mwezi hiyo inaruhusiwa na ndio game inataka kwamba sometimes unaweza ukaona una ngoma yako mbio unataka kutoa semaji. Oya fungieni hivyo vingoma vyenu. Narudi mjini. Yaani unaweza tukaamua kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya lakini unaamua kuamsha kidogo. Hivyo ni vitu ambavyo pia natakiwa. Ushaelewa. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo. Kesho mtu akaamka akampost tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndio vitu vinavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio? Ya, lakini sio kwa ubaya. Sio kwamba ndo utampost kesho. Mimi naweza nikaacha kidogo Dimpo ndo nina wasiwasi. Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri. Halo. Haikuwa hadhara. Kama ile Malio. Halo. Unawaambia nini Haji Manara na Zaiylissa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa. Na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea. Yaani maana nisha kuwa mshauri. No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini? Yeye ndo atufundisha. Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukanwa na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu. Haji ni mtu sugu. Kashazoea hayo mambo. Kwa hivyo vitu vishampiga sana kaviweka moyoni. Hii ni hatua kubwa Ommy. Ommy swali la mwisho Ommy. Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako Wema Sepetu na Chibaba na Chimama. Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema mimi ambaye nafahamu kwa miaka mingi kwa karibu. Kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa na kuhalalisha. Elewa pia ni kitu kizuri. Lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia ni sawa, pia ni sawa. Muhimu unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka uwezi kumuamulia mtu. Na pia hatuishi tena maisha hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha kwenye kamera, kwa sababu watu watatucheka, watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha. So far kwenye mahusiano yote nafikiri sasa, so far mfano bora labda Nandi na Bilnase. Kwa hiyo tuwachukulie hao kama na. Eh bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana. Muziki unafanya international pia, lakini huchangamani sana na hii huku ya kwetu ya ndani ndani. Muziki ya ndani ndani kabisa. Okay. Biashara ni muhimu kama unavyosema, katika maisha lazima uwe na plan B. Na mwaka huu kutakuwa kweli na biashara zingine ambazo ni kubwa kabisa ambazo nitahitaji pia support ya Tanzania. Kwa hiyo ndio tuko kwenye tunamalizia plani ambazo zilianza 2 years ago, lakini nimeshika mike nyingi. Lakini ukiacha na biashara ni kwamba kuna project ambazo tayari nimeanza kuzifanya na wasanii wenzangu wa hapa pia wa Bongo Flava. Kwa sababu sasa hivi uhitaji kufanya kazi na msanii wa nje ndo kazi iwe kubwa. Umeelewa? Na siku hizi unaweza hata kufanya kazi wewe mwenyewe tu. Tumeona kama mfano kazi kama ya Tyler. Wote amefanya mwenyewe na imeweza kuwa kubwa bila support ya msanii yote kutoka nje. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Umeelewa? Ya. Kwa hiyo mimi naamini kufanya kazi na Mtanzania, kufanya kazi mwenyewe yote inawezekana, inaweza kufanya uwe mkubwa vile vile.
wewe ulituletea Vanessa kwenye game, shout to you, lakini pia ulifanya ngoma nyingi sana kubwa na Diamond Platinum. And then kuna kimya kilitokea hapo katikati kutokana na kile kilichotokea baadaye, tukaja kuona mna ukaribu tena mzuri kweli kweli ambao kwenye shughuli zake kashafika. Kashafika shatupa, nilimwambia star anakuja mwisho, wewe ndo star kuliko yeye. So nilitaka kujua hakuna mpango wote wa kazi kati yako wewe na Diamond? Ndio maana nimesema na kazi zinakuja nyingi, kwa hiyo pia si ajabu ukamsikia kwenye hizo kazi. Najua watu pia wamemiss Ommy Dimpoz side ya muziki, lakini hustle zingine pia ujue zinasaidia. Ili mradi kesho na kesho kutwa sisi tunapiga tu, unakuwa na jina kubwa afu tunaanza tunakimbiana. Ah, jamaa anapiga mizinga yule. Unaona, alikuwa msanii mkubwa. Sababu kwa inabidi tuondoke huko kidogo, tuwe na uwezo kidogo wa kujikimu na tumetumia vipi brand zetu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu sana na ninachojaribu. Okay, sawa. Mimi nataka niongezee hapo. Tatu milipo tulikuwa na studio na Harmonize, pengine 2024 sasa tukategemea kazi hiyo ndio ikatoka mwaka huu bwana. Yaani nyinyi shida yenu ni mwagi mchele. Lakini nachoweza kuambia, kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu. Hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana unaona last time nilikuwa hapa ni kuja kumsupport D Voice. Umeelewa? Sikuangalia kwamba D Voice mimi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au ni karibu nami ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja kuhudhuria matukio ya wasanii wengi kina Mario, kina umeelewa? Mtu yote hamo nani naweza kwenda show up. Sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo kwa sababu muziki lazima uchangamke. Watu hii sio biashara kama labda yani ni biashara ya showbiz. Inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content. Ikitokea sisi hatuwazalishi content, na maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu yaombeni, lakini watu wasishikiane visu. Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi, huyu mwezi hiyo inaruhusiwa, na ndio game inataka kwamba sometimes unaweza ukaona una ngoma yako mbio unataka kutoa semaji. Oya, fungieni hivyo vingoma vyenu. Narudi mjini. Yaani unaweza tukaamua kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya, lakini unaamua kuamsha kidogo. Hivyo ni vitu ambavyo pia natakiwa ushanelewa. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo, kesho mtu akaamka akamposti tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndio vitu vinavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio? Ya, lakini sio kwa ubaya. Sio kwamba ndo utamposti kesho. Mimi naweza nikaacha kidogo Dimpo ndo ninawasua. Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri. Halo. Haikuwa hadhara. Kama ile Malio. Halo. Unawaambia nini Haji Manara na Zaiylissa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa. Na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea. Yaani maana nisha kuwa mshauri. No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini? Yeye ndo atufundisha. Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukana na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu. Ni mtu sugu. Kashazoea hayo mambo. Kwa hivyo vitu vishampiga sana kaviweka moyoni. Hii ni hatua kubwa Ommy, swali la mwisho. La mwisho Ommy. Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako, Wema Sepetu, na Chibaba na Chimama. Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu wa kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema mimi ambaye nimefahamu kwa miaka mingi, kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa na kuhalalisha. Elewa pia ni kitu kizuri, lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia ni sawa, pia ni sawa. Muhimu unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka nini. Huwezi kumwamulia mtu, na pia hatuishi tena maisha hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha kwenye kamera, kwa sababu watu watatucheka, watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha watu. So far kwenye mahusiano yote nafikiri sasa, so far mfano bora labda Nandi na Bilnase. Kwa hiyo tuwachukulie hao kama nani. Bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana.